ujumbe ambao ningependa kufundisha na kuhubiri katika ibada hii unasema allow God to use you. Kubali Mungu akutumie. Bwana pewe sifa. I believe with all my heart that the world has not yet seen what God can do through a man or a woman who is wholly and fully surrendered to God. Dunia bado haijaona kile Mungu anaweza kufanya kupitia mtu mmoja ambaye amejiachilia kwake Mungu. In the book of Nehemiah chapter 6 from verse 15, the Bible says, so the war was completed on the 25th of Elul in 52 days. When all our enemies heard about this, all the surrounding nations were afraid and lost their self-confidence because they realized that this work had been done with the help of our God. The Bible says that the wall of Jerusalem was finished in 52 days. Ukuta ukaweza kujengwa na siku 52. Ni vizuri kujua ya kwamba ukuta huu ambao umejengwa na siku 52 umekuwa umeanguka kwa muda wa karne moja na nusu. A century and a half. That is 150 years. Muji wa Bwana ulikuwa katika aibu. Watu wa Bwana walikuwa katika hali ya kudhihakiwa. Lakini ukuta ambao ulikuwa umeanguka kwa miaka 150 uliweza kujengwa kwa siku 52 peke yake. Through a man called Nehemiah, ambaye alikubali Mungu amtumie. Nimekuja nikutangazia kwamba kuna mambo yanaweza kuwa yameanguka ama yamepotoka kwa muda wa miaka mingi. Yawezekana ni katika jamii. Yawezekana ni katika mji. Yawezekana ni katika taifa ama katika kanisa la Bwana. Kuna mambo yanaweza kuwa hayako mahali pake. Yanaleta aibu. Yanaleta dhihaka. Jina la Bwana linadhihakiwa. Na inafanyika miaka baada ya miaka. Watoto wanazaliwa katika aibu, wanakufa katika aibu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini mwanguko huo unaweza kugharimu mtu mmoja ambaye amejitoa kwa Bwana na ili Mungu akaweze kumtumia. The Bible says in the book of Ezekiel, chapter 2 and verse 29 and 30, that God was looking for a man to build the hedge, to stand in the gap. He was not looking for men, because one man together with God is more than all the armies of this earth put together. Huu ndio ujasiri Daudi alikuwa nao. Daudi alikuwa anasema ya kwamba naweza kuliendea jeshi bila kuogopa. Kwa sababu gani? If God is on your side, who can be against you? Praise the name of the living God. Can you allow God to use you to restore things that have been lost for years and years? Can you allow God to use you kuondoa aibu? Jamii yenu, watu wanazaliwa wanakufa katika aibu. Aibu ya umasikini, aibu ya magonjwa, aibu ya kutarakiana, doa hazisimami. Hakuna mtu amejua furaha. Watu wote wamejua aibu na shida. But God is looking for a man. God is looking for somebody who can allow himself to be used of God. It is not a matter of how long has the issue been there. It is not an issue of how long has the glory been lost in the church. It can be for hundreds of
of years, but God is looking for a man. God is looking for a woman who can let God use them in the mighty name of Jesus and do what has not been done for many years. Praise the name of the living God. How did it begin? It began in the Bible, in the book of Nehemiah chapter 1. The Bible says, the word of Nehemiah, son of Hakariah, in the month of Kislev, in the 20th year, while I was in citadel of Susa, Hanani, one of my brothers, came from Judah with some other men. And I questioned them about the Jewish remnant that survived the exile, and also about Jerusalem. They say to me, those who survived the exile and are back in the province are in great trouble and disgrace. The wall of Jerusalem is broken down, and its gates have been burned with fire. When I heard these things, I sat down and wept. For some days I mourned and fasted and prayed before the God of heaven. That is how it began. It was one of the brothers of Nehemiah called Hanani. Ndugu moja wa Nehemiah akamujia. Naye Nehemiah akamuuliza maswali. Unajua kuna maswali ambayo huwa inaulizwa na mtu ambaye ni concerned. Anataka kujua hali. Akamuuliza wale mabaki waliorudi katika Jerusalem wako namna gani? Ndugu yake Hanani akamwambia, they are in great trouble and in disgrace. Wakati Nehemiah aliposikia hii habari, the Bible says he wept, he mourned, and he fasted. I believe his brother alikuwa anamwambia kama mtu tu wa kawaida. Pengine hata alikuwa ameambia watu wengine. Pengine hata kuna wengine walikuwa wameambiwa wakacheka. Wengine wakauliza walikuwa wanaenda huko kufanya nini. Because ukiangalia Biblia vizuri, mtu wa kwanza kurudi, kwa sababu the exile was for, they were in exile for 70 years. So after about a short time they went back. Na Ezra ndiye alikuwa wa kwanza waliporudi. Ezra alichukua mzigo wa nyumba ya Bwana. Although hawakuweza kuijenga kama vile ilivyokuwa originally, kwa sababu walipokuwa na dedicate msingi, tunaona watu wakilia waliokuwa wameona msingi wa kwanza. Yawezekana hawakuwa na uwezo mkubwa wa kifedha. Sasa miaka imepita, imagine miaka from exile, miaka imepita karibu 80. Watu wamekaa katika aibu kwa sababu ukuta wa Jerusalem umeanguka. Wakati Nehemiah alisikia aibu ile iko mahali pale, akaanza kulia, akaanza kuomboleza, akakataa kula chakula. Huu ndio moyo wa mtu anayeweza kutumiwa na Mungu. Jambo la kwanza ndio Mungu aweze kukutumia, you must have a burden. Lazima uwe na mzigo. Mzigo huwa unakuja kwa mtu anayeangalia jambo tofauti na watu wengine. Kuna mtu akiona watoto wa mitaani wakitembea na guru na mavazi yameraruka, hata waona kama watu wengine. Kuna mtu akiwaona na guru na mavazi yameraruka, anasema angalia hizi chokora. Zinatoka wapi? Hawa ni watoto watukutu. Anaongea vibaya. Lakini kuna mtu mwingine akiona wale watoto, moyo wake unajawa na uchungu. Moyo wake unajawa na machozi. Anasema si hawa ni watoto wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Si hawa ni watoto kama wale wangu. Na kutoka hapo, mtu kama huyo Mungu anaweza kumtumia. Tunapoenda katika nyumba ya Bwana, na wakati ibada inaendelea, we see a form of godliness that denies the power thereof. Ibada inaendeshwa kwa njia ya kidini. Hakuna hata kauwepo, hata kadogo, kauwepo ka Mungu. Kuna mtu ataangalia hiyo ibada na atosheke.
Na aseme leo ibada ilikuwa mzuri sana. Hata hatukucheleweshwa. Lakini kuna mtu ataangalia hiyo ibada, moyo wake ujawe na machozi, aseme kwani sisi tunaabudu Mungu gani? Kwani Mungu wa baba zetu, akina Petro, akina Paulo, kwani yalikufa na hatukusikia mazishi yake? Mtu anajawa na kilio. Kutumiwa na Mungu kunaanza na mzigo, na mzigo unategemea mtazamo wako wa mambo. Kuna mtu anaenda, anaweza enda katika nyumba ya Bwana haina dirisha, haina cement chini. Viti ni kile ambacho ukitaka kusimama unaambia mwenzako, tafadhali angalia pande hiyo, nataka kusimama, kwa sababu usipoangalia utaanguka na kiti. Na kuna mtu atafanya mzaha na hiyo, haoni ni shida. Hataona shida hata kama nyumba ya Mungu imeezekwa na magunia na anaenda na gari, hana shida. Hana mzigo. Lakini kuna mtu mwingine akiangalia, anasema hii ni nyumba ya Mungu aishie milele. Inakaa hivi. Anasikia wivu kama wivu ulio na Mungu juu ya nyumba yake. Na kutoka hapo anakuwa na mzigo. Na mtu kama huyo anaweza kutumiwa na Mungu. Kutumiwa na Mungu kunatokana na burden. How do you see things? Kuna mambo utaangalia uyaone tofauti na watu wengine. Kuna ripoti utakayosikia. Praise the name of the living God. Remember, Nehemiah was in his comfort zone. He was a cupbearer. Cupbearer inamaanisha ya kwamba huyu ndiye mtu ambaye ako so trusted by the king ya kwamba anaweza kumchagulia ladha ya divai na aweze kuonja isiwe imewekwa sumu. Mtu kama huyo alikuwa mtu very trusted, a confident. Kwa hivyo ni kumaanisha Nehemia hakuwa na shida. Yeye binafsi alikuwa anakaa vizuri, analala vizuri, anakula na anakunywa katika nyumba ya mfalme. But when he heard the report concerning the wall of Jerusalem, akasema it doesn't matter. I have to come out of my comfort zone. Being used by God begins with a burden. And number two, the burden will drive you out of your comfort zone. If the burden you have is not enough to drive you out of your comfort zone, God cannot use you. There are people who say they have a burden. And even if you tell me you have a burden, and that burden cannot drive you out of your comfort zone, you cannot come out of your blanket and pray in the morning, you cannot even fast for one day and intercede before the Lord, which is that burden that you are having? I wonder. A burden will drive you out of your comfort zone. A burden will cause you to suffer. Hata Yesu wakati alituangalia akawa na mzigo, aliwacha barabara za dhahabu, akakuja kuzaliwa kijiji kinaitwa Nazareti. Mahali hakukuwa na starehe, hakukuwa mahali pazuri, lakini akaenda kuzaliwa mahali pale kwa sababu alikuwa na mzigo. Akaangalia aibu ya msalaba, akaangalia mateso, lakini akasema wacha niteseke badala ya hawa watu waumie milele. Nehemia naye akaangalia hivyo, akasema siwezi kula, siwezi kunywa wakati nyumba ya Bwana, wakati mji wa Bwana uko katika aibu, wacha niteseke. Mzigo uliokuwa na Moses wakati alipoenda kuangalia ndugu zake, akaona ndugu yake Muibrania anashikwa na Mumisri, anapigwa bila sababu. Akashika Mumisri, akampiga na akamuua.
Na kuanzia hapo Musa akasema afadhali niende nikateseke na watu wa Mungu. Afadhali nikateseke na watu wetu wanaoitanishwa na jina la Bwana. Afadhali nikateseke kwa ajili ya mabaki ambao wameitanishwa na Mungu. Akasema ya kwamba sitafurahia anasa za dhambi. Nitaondoka katika nyumba ya mfalme hata kama ni kwenda jangwani. Biblia inasema ya kwamba Musa hakuogopa ghadhabu ya mfalme. Alisema ya kwamba akitaka kuniua aniue. But I cannot tolerate what I see. That is a burden. A burden will drive you out of your comfort zone. Leave alone people who are serving God because of their stomach, because they don't have food. Leave alone people who are serving God because they want to go in their comfort zone. Leave alone people who want leadership because they want to go to their comfort zone. They are not servant leaders. They are greedy leaders. They are not concerned about the interests of the people. We are looking for leaders who are going to see the poverty of Kenyans, the suffering of Kenyans, and they say, I want to be an MP. I want to be a governor. I want to be a senator. I want to deliver my people. We have seen many who go there and they are greedy. They don't have a burden. But God can use somebody. Somebody with a burden. Somebody who can come out of your comfort zone. Why can't you come out of your comfort zone and say, I can give my salary for seat, for somebody to sleep well, for somebody who is suffering? That is a burden. A burden will always drive you out of your comfort zone. Paul said, I consider everything as rubbish. Mambo yaliyokuwa kwa ajili ya faida yangu nikayaona ni takataka. Nikasema hapana. Wacha nikaweze kumpata Kristo na nikamjue na nguvu zilizomfufua. Diposa nikaweze kuwahubiria watu injili ambayo italeta ukombozi. Nikawageuze wengi kutoka kwa giza nikawaelekeze kwa nuru. That is a burden that drives you out of your comfort zone. Paul did not even marry. Not because he did not want to carry a wife around and children like other men. The Bible says there are some who are eunuchs because of the kingdom. Toashi, mtu ambaye hana tamaa. Matoashi, ndio walikuwa wanawekwa kuangalia mabibi wa mfalme. Na ni wanaume. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu ameshughulikiwa na yeye mwenyewe hawezi kulala na mwanamke. Hata hana tamaa ya mwanamke. Shida tulio nao ni ya kwamba wengi wanaoshughulikia mfalme Kristo Yesu, they have not been dealt with. Their hearts have not been dealt with. Wamejawa na tamaa. Angependa gari yote kubwa iwe yake, nyumba yote kubwa iwe yake, suti yote nzuri iwe yake, kiatu chote ambacho hakina mtu mwingine kiwe chake. Can you allow God to use you? God is looking for somebody. If you look at the life of Nehemiah, he sacrificed a lot of things for him to be used of God. As a governor, alikuwa na mambo ambayo alikuwa anapaswa kushughulikiwa. Moja yake ni chakula cha meza yake. Na chakula hiki kilikuwa kinagharimiwa na kodi ya watu wa Juda. Lakini wakati alipoenda, yeye akasema sitakula chakula cha governor. Biblia inasema wale magavana walikuwako bereni walikuwa wameweka mzigo mzito kwa watu. Na watu hawa wanawekewa mzigo mzito walikuwa ni watu wengine ni masikini, hata wao wenyewe hawana chakula. But see the spirit in Nehemiah. Yeye alisema ya kwamba mimi si kufanya kama wale governors walikuwa pale, nilikataa kula chakula cha governor because of the burden. Concentration ya Nehemiah was in the wall. Biblia inasema
yeye na wale walikuwa nafanya kazi na yeye, they did not acquire any land. Do you know a governor? Angekuwa mtu tajiri na manyumba na mashamba na maproti. Lakini akasema, because of the burden ya ukuta, wacha hata nikule chakula kama watu wale wengine. Because mahali nilitoka, si kutoka kwa sababu ya kula na kunywa. Kama ningetaka mashamba, ningeambia mfalme aminipatie mashamba. If God is going to use us, we must be a people ambao we are not in the ministry because of eating and drinking and because of things. Nehemiah was not building the wall ndio akule na akunywe na aweze kujifaidisha. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba we did not buy any land. Hii ndio ilifanya Nehemiah akaweza kufanya kazi kubwa kwa muda mfupi sana. Kwa sababu focus yake na concentration yake na energy yake na mali zote na hata ushuru uliokuwa unatolewa, iwe ni fungu la kumi ama sadaka, yeye hakuwa na haja na sadaka, hakuwa na haja na fungu la kumi, alikuwa na haja na kazi ifanyike. Na Biblia inasema ya kwamba wakati hiyo kazi ilipofanyika, watu walimuona Mungu wa Israeli na wakamuogopa na wakamheshimu. Lazima kuwe na watu watafanya Mungu aogopwe. Lazima kuwe na watu watafanya Mungu aheshimiwe. Nao kama watafanya Mungu aheshimiwe, lazima wawe na heart kama ya Nehemia. Wakati Nehemia aliulizwa na mfalme, ni kitu gani ungetaka? The Bible says Nehemiah hakushout. Biblia inasema aliomba kwanza. Alafu akamwambia mfalme kile ambacho anachohitaji. Na kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu yake, Biblia inasema akapatiwa chochote kilikuwa kinahitajika. When we qualify before God, God will give us whatever it takes for us to fulfill his assignment. He will give us the grace. He will give us the favor. This is after having a burden and coming out of the comfort zone. God will grant to you whatever it takes. Mungu atakupatia chochote kinachohitajika. Mungu anajua vitu vya kufanya kazi yake ni yeye anapatiana. Mungu akona resources za kutosha. Ako na mabilioni, dhahabu na fedha ni zake. Lakini anangojea mtu ambaye anaweza kukubali amtumie. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. As you avail yourself for God to use you, may you receive whatever it takes for you to fulfill your assignment. Praise the name of the living God. Pokea neema unayohitaji. Pokea kibali cha Bwana kikawe juu yako. Pokea mamlaka katika ulimwengu wa roho ukaweze kupigana vita. Pokea upako na neema katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamekubalia Mungu awatumie, hautakosa kile kinachohitajika. Let me tell you my brother and my sister, Mungu atakupatia ufunuo. Biblia inasema ni mimi niliyekutoa Misri, fungua kinywa chako nitakijaza. When you allow God to use you and you come out of your comfort zone, don't care about the revelation of the word. God will give you the revelation of his word. God will give you his anointing. God will give you his grace. God will give you his favor. He will open doors before you and he will go ahead of you and he will break gates of bronze. Hakuna marango yatakayo simama mbele zako kwa sababu yeye mwenyewe atakutangulia. Bere ya wafame utapata kibali. That is a good thing with God. When he gets a vessel that is available, even if the vessel is a vessel of clay, he can put his treasures in that vessel. Hallelujah. Kuna mambo ambayo when you allow God to use you, kuna mambo lazima uyatarajie. Number one, you are going to be mocked. Nehemiah chapter 4, verse 1. When Sanballat heard that we were rebuilding the wall, he became angry and was greatly incensed.
he ridiculed the Jews, and in the presence of his associate and the army of Samaria, he said, "What are those feeble Jews doing? Will they restore their wall? Will they offer sacrifices? Will they finish in a day? Can they bring the stones back to life from those heaps of rubble? Burned as they are, Tobiah the Ammonite, who was at his side, what they are building, even if a fox cried upon it, he would break down their walls of stone." Kuna mambo ambayo, when you allow God to use you, kuna mambo lazima uyatarajie. Number one, you are going to be mocked. People are going to ask, "Who are you?" You are going to be despised. They will look at your family background. They will look at your education. They will look at your ability to speak. Kama uko na uwezo wa kuongea vizuri mbele ya watu. Utadharauliwa kwa sababu ya mambo mengi. You are going to be insulted. Utatusiwa. Utapingwa kutoka nje na watu wa dunia, utapingwa ndani na watu wa kanisa. Wote watakupinga. Lakini hata utakapopingwa, utakapodhihakiwa na kudharauliwa, stand firm. Praise the name of the living God. For the battle does not belong to you. The battle belongs to God. God will fight your battles. Praise the name of the living God. Hallelujah. We must allow ourselves to go through all these things. Tuweze kudhihakiwa, kudharauliwa, kupingwa, na hata kuwa intimidated. Ukisoma kitabu hiki cha Nehemia utaona vile Nehemia alikuwa intimidated. Utaona vile even false prophets were hired. Wanamtabiria mambo ambayo ni kinyume na ni uongo. Watu wataongea uongo juu yako. Wataongea mambo ambayo sio ya kweli. Lakini hata wakiongea, stand firm and you see the salvation of God. God is able to use you if you allow him to use you. It is a big challenge. Imagine ukuta uliokuwa umeanguka miaka 150. Lakini ulijengwa kwa siku 52 wakati Mungu alipata mtu wa kutumia. For 150 years, but 52 days were enough to do the wall. Why? Kwa sababu God was looking for a man who could stand in the gap. Families are suffering. Nations are suffering. Cities are suffering. Denominations are suffering because there are people in those denominations, they know the truth. But they cannot rise up on their feet and say, "This is the truth." They don't want to come out of their comfort zone. We can experience revival. God is only looking for people who can come out of their comfort zone and seek him more than ever before. God can use anybody. Don't say, "I'm a single mother. I am a widow. I don't know. I don't have it." It is not about you. It is about him. Mungu akipata chombo, na ni chombo cha udongo, yeye akona uwezo wa kuweka hazina zake katika kile chombo. Nimekuja niwaambie wapendwa, Mungu wako na hazina. Mungu wako na karama na vipawa ambavyo kanisa bado haijaona. Mungu anasema kuna kazi nimeaibishwa, nimedhihakiwa. Watu wanaenda kwa waganga, watu wanaenda kwa uchawi, lakini anaitwa Jehovah Jaire. Anaponya saratani, anaponya ukimwi, anaponya magonjwa ya figo. Watu wanaenda kwa dini za uongo kutafuta uponyaji hata wa magonjwa ambayo haina dawa. The Bible says in the book of Chronicles that the eyes of the Lord, they are moving to and fro, and they are looking for a man who has a perfect heart, who is available for him, that he may show himself mighty on his behalf. Mungu anaangalia na anasema, nitatoa mtu wapi? Ni nani nitakaye mpata? Ni nani nitakaye muunganisha na nguvu zangu na uwezo wangu? Kuna upako bado kizazi hiki na vizazi vilivyopita.
bado hazijaona aina ile ya upako. God is waiting for somebody to receive that special anointing for this hour. Who is available to carry that glory, to carry that gift, to carry that grace? Every sin and every way, I fix my eyes. Thank you for watching this program. We know it has been a blessing to you. We highly appreciate your prayers and support. To get Apostle John Kimani's messages in its whole entirety, call the numbers on your screen. God bless you. All the time.